mwaka wa 2022, sisi kama Massive Entertainment kazi yetu tunakuletea yote ambayo inaendelea. Weekend hii ambayo ni leo hivi ni tariki 17 mwezi wa 11, kuna kazi kadhaa ambazo zitakwenda kutoka. Mimi nataka nikuletee kazi tatu ambazo mimi nimezipata au nimetaka nikuletee, uniambie ni kazi ipi kwa hizi kwaya tatu ambazo zinatarajia kutoa kazi, ni ipi zaidi wewe unatamani kuisikia? Naomba uniambie jina hapo, kwa sababu hapo tuna loondo ambayo inamaanisha upendo, tuna uwe nami pamoja na Jerusalem ni ya umoja kwaya kutoka pale Marekani, uwe nami ni agape kwaya kutoka pale Marekani, pamoja na uamusho kwaya. Hizo zote ni kazi ambazo zinatarajiwa kutoka weekend hii. Mimi wote hao kwaya hizi zote nazifahamu, ndio maana nimekuletea. Sasa wewe cha kufanya, andika kama jinsi unavyoona.